hapo ndani ya Kasheli Show na niliwaambia vitu zinakaa amazing. So kama uja subscribe, make sure umefanya ile kitu. Na leo niko na mtoto. Mtoto ambaye anakaa funny funny hivi. Ako na mambo funny funny. Mambo gift. Mambo toa. Hey, ongea na nguvu watu wasikie mambo. Mambo toa. Leo umetoka shule na umebeba nini kwa mgongo? Mambo toa. Ongea tu vizuri watu wasikie. Umebeba nini kwa mgongo? Mambo toa. Na nguvu sasa, bamba taki. Bamba taki. Una ulisoma nini? Ujumbe tu wi. Ha? Ujumbe tu wi. Na kesho unaenda shule? Ujumbe tu wi. Ulikunywa chai na nini? Na mama andaa matasi. Na leo utakula ugali? Maembe tini na sumbu tuja. Utakula maembe tini na sumbu tuja. Yema tes. Sumbu tuja ni nini? Chakumbu tula. Chakula ndo chakumbu tula ndo sumbu tuja. Abama ta. Chakumbu tula. O, utakula ugali ni chakumbu tula. Na mwalimu yako alisema nini kesho? Uende na nini kesho? Akusema ako kitu. Hey. Umenifurahisha sana. Unajua umenifurahisha sana. Ambie mafans kitu basi. Waambie Shane, unaitwa?